السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أكمشكور من يزمونه ونكمتكي رحمة متكفى درجة tumewetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa Ambike TV, siku ya leo tutakuwa tukizungumzia kuhusu Eid al-Fitri pamoja na sunna zake. Kama mnavyojua, Eid hii imewadia, wote Waislamu dunia nzima tunaungana kuisherehekea. Hii Eid al-Fitri, siku ambayo tunakula vizuri, tunavaa vizuri, tunasherehekea baada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa siku takribani 30 au 29. Kwa hiyo tunaungana katika kusherehekea hii siku kuu. Tutazungumzia tunaiendeaje hii Eid al-Fitri pamoja na sunna zake. Eid al-Fitri punde tu baada ya mwezi kuandama, ambao unaashiria kwamba Eid al-Fitri imeingia pale majira ya magharibi. Tutaanza na takbira. Hii ni sunna ambayo masahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya takbira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar wa lillahi alhamd. Naam, tutakuwa tunapiga hizo takbira muda ule tukiswali sura al-Maghribi. Baada ya sura al-Maghribi tunazifanya hizo takbira hadi asubuhi kabla ya kwenda kuswali salatu l-aidi, yani muda mfupi kabla salatu l-aidi, pale ambapo swala ya Eid itakaposwaliwa. Basi baada ya swala ya Eid kuswaliwa, pale takbira hazitopigwa tena, si kama katika ile Eid kubwa kwamba takbira zinaendelea mpaka siku ya tatu. Hizi takbira za Eid al-Fitri zinaishia tu pale muda mfupi kabla ya kuswali salatu l-aidi. Sunna nyingine ya Eid al-Fitri, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza kwamba inabidi kufuturu kitu kidogo kama vitafunio, wenyewe tunasema bites kidogo, tupate hata na maziwa hivi au chai au maji na bites kidogo, kabla ya kwenda katika uwanja wa kuswalia salatu al-Eid. Hii ni sunna ambayo imekokotezwa au sunna ambayo imetiliwa mkazo, msisitizo kwamba ni vizuri zaidi mtu upate chakula kidogo kama iftari kidogo kabla ya kwenda kuswali salatu al-Eid. Kwa hiyo tujitahidi katika hilo, ndugu zangu Waislamu. Sunna nyingine ya salatu al-Eid, Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake walikuwa wakiswali salatu al-Eid katika viwanja. Kwa hiyo kama sehemu ni vizuri zaidi kuna viwanja, salatu al-Eid ikafanyika katika viwanja. Na sunna ya kwenda kuswali salatu al-Eid si kama tunavyoenda kuswali Ijumaa, kwamba unaenda katika msikiti labda unaswali rakaa mbili kabla ya kuswali salatu al-Jumaa. Swala ya Eid haiko hivi, yani sunna ya kwenda kuswalia Eid uwanjani. Ukifika unatulia, unafanya takbira zako, Allahu akbar, Allahu akbar, utafanya takbira mpaka usubirie salatu al-Eid iswaliwe. Hautakiwi kuswali zile rakaa za sunna au ama tahiyatul masjid, haitakiwi hii ifanyike katika siku ya Eid. Kwa hiyo na sunna ya salatu al-Eid ni kwamba yani tunaanza kuswali kwanza salatu al-Eid kabla ya hotuba. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ni kubaki baada ya kuswali salatu al-Eid kusikiliza hotuba, kwa sababu pale mambo mengi yanakuwa yakielekezwa. Vizuri kubaki, kwa sababu watu wengi imekuwa tabia ambayo sio nzuri ya baada tu ya kuswali salatu al-Eid, watu kila mtu anakuwa amechukua kona yake. Kwa hiyo hii kitu inakuwa sio nzuri, kwa sababu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusisitiza kitu kama hiki. Kwa hiyo ni vizuri kubaki baada ya kuswali salatu al-Eid ili kusikiliza mawaidha, tujue hatu wetu wamependelea nini, ili kwenda kuisherehekea vizuri siku hii ya Eid. Sunna nyingine ya salatu al-Eid, mara tu baada ya kuswali salatu al-Eid tutaenda majumbani kwetu, na familia zetu kama ni familia, tutaenda kuandaa chakula kizuri. Ni kula vizuri pekee, yani unapata double chance, wenyewe tunasema kwamba unakula vizuri, unaenjoy, lakini pia unapata thawabu, kwa sababu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza hili swala kwamba kula vizuri na kuvaa vizuri hii siku ni vizuri zaidi. Pia hata kwenye kuswali salatu l-aidi pale tukiwa tunaenda katika viwanja inabidi uvae vizuri. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipendelea vazi la kanzu. Kwa kama una kanzu utakuwa vizuri zaidi, lakini kama hauna kanzu basi nguo yako ambayo unaikubali kabisa hii nguo uzi wenyewe tunasema piga uzi wako fresh pale, ingia katika viwanja ukiwa umetokelezea. Waswahili wanasema ukiwa umeuramba, tokea vizuri pale umeuramba kabisa ili mambo yaende vizuri, kwa sababu ukiulamba tu peke yake unapata thawabu. Kwa hiyo ndugu zangu waislamu tujitahidi, lakini pia tunajua kwamba siku ya salatu l-aidi, siku ya Eid kwa ujumla ni kama siku ya kiyama au siku ya kisimamo, kwamba ukifanya jema ni kama unafanya jema siku ya mwisho, na ukifanya mabaya pia ni kama unafanya mabaya siku ya mwisho. Kwa hiyo tujichunge sana, kwa sababu watu wengi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama wamejikithirisha katika kufanya ibada, basi tu hii siku ya Eid ikifika wanakuwa kama wamefunguliwa fulani hivi, kwa sababu mashaitani yanakuwa yameachiwa, kwa watu wanakuwa wanashawishika kirahisi. Tujitahidi tupambane na shaitani ndugu zangu waislamu. Sunna nyingine ambayo tunaenda kuiangalia ndani ya Eid al-Fitri ya kufanya ni kwamba salamu ambazo tunakuwa tunatoleana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake alipokuwa akisalimiana siku ya Yaumul Eid kwamba wakitakiana Eid Mubarak, mwingine anaitikia takabbalallahu minna wa minkum. Sio kama ambavyo imezoeleka katika jamii yetu, mtu anakuambia Eid Mubarak unamtikia amina alfaizina, ukiniona kimya ujue sina hii, na kwa sababu vizuri, kwa sababu tunakuwa tunaitikiana si kama alivyoamrisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama si kama alivyopokelewa na maswahaba zake, kwamba ni vizuri zaidi kusalimiana katika Yaumul Eid kama alivyoelekeza ili kupata ujira zaidi. Sunna nyingine ndani ya Eid al-Fitri, kabla hatujaenda katika viwanja vya kuswali salatu l-Eid, inabidi tuoge vizuri, tupige manukato, tuvae nguo nzuri, lakini ni sunna kuoga majosho makubwa, kwa mfano josho la janaba au kama josho la hedha au nifasi, kabla kwenda uwanjani ili kuswali salatu l-Eid. Hii inakuwa ina ujira zaidi. Basi mpaka hapo mpenzi mtazamaji, sina la ziada. Khairul kalami ma kalla dalla. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na mambo mbalimbali yanayoendelea ndani ya Ambike TV. Mpaka muda mjao inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak. Taqabbalallahu minna wa minkum.